Mheshimiwa, naona una struggle sana kuchukua videos. Kwa nini? Naona una kazana sana na simu. Sinapanguza, wanasema wewe ni mtu ya madawa, kuuza dawa, sio madawa hiyo ya watu wengine. Nasema medicine. Sio nasema you shake before yes. use. Yes. Now with the cameras you wipe yes. before use. Yes. Kwa sababu na wife. Yes. I will not struggle so much. I want to struggle. Mimi ni digital. Bas, nimeipata. Kwa namna hii. Angalia hapa, unajua nataka? Yes sir. Nataka nihakikishe kwamba nina video yes. stage zote za ujenzi huu. Yes. Isiwe like vitu zinafanyika na mimi sijui. Hapana. Yes. So mwenyewe nitakuwa nakuja na kuchukua video zangu. Hii kitu nayo ndio najifunza nayo kidogo. Nitaitoa ile. Basi imeleta sasa. Tunaona. Wanaume sasa mwenyewe unajua watu wanafikiria tuna mablocker sana. Mimi ndio blocker hatari. Blocker 001 ni mimi. Blocker 001. Hakuna mtu ananishinda kwa blocking. Yes. Real time. Yes. Hata hizi vitu watu wana record sijui videos, audios za watu wakiongea. Mimi na record number 1. Kwa sababu yangu inarusha masafa marefu. Wewe unataka unipigie ndio na record. Yes. Yangu naweza kurekodi ukiwa kwako. Hata naona mwalimu kwa ameingia. Head teacher. Happy to see you. Happy to see you. Yes. Asante. Mlembe mna mwalimu. Mwana wewe. No. Oh, let's say yes. So na yeye. Asante. Yes. Thank you. Uli mbarati yawe. Asante. Orio. Kabisa. Hata wewe nikuchukue kama hivyo. Very nice one. Yes. Very nice. No. Huh? Look at that. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Hamala, Press Service Unit.